shule ni very important. Usipoenda shule? Mbona niende shule ya Kenya na niende Dubai? Wewe, hatujakubaliana bado kama unaenda Dubai ama unabaki huku. Mbona dada unipendi? Mbona dada unapenda kunitesa? Sasa hizi ni mambo gani Stacy? Mimi nataka kwenda Dubai kwa mama kwa sababu wewe unakuanga busy ukiendesha taxi. Na shoshua shaniambia wewe umeiba pesa kwa bank na wewe ni mwizi. Wewe Stacy, mimi ni babako, fai kuniongelesha hivyo, umesikia? Stacy rudi hapa. Rudi hapa Stacy. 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 Utamind nikitoa viatu zangu niweke miguu juu? Ah, si mind, feel free. Yeah, feel free. Yeah. Hey. Anna. Really? Are you serious? Really? Yes, yes, yes. Yeah. Apo. Sorry. Ay, kiongozi. Sasa nani alikuambia hii ni idea poa? The customer li mentioned. Joro, njugu. Ai, sasa ulikuwa na expect maganda yake wapi? Kwa mfuko ama? Buda, mimi niko tunatafuta 5 star. Sasa kazi yako ni kubeba watu, si kualisha. Unajua venye ni hard ku convince mtu akupatie 5 star. Unajaribu ku explain mtu ananga customer juu ya customer service. Anyway, umepata 5 stars ngapi so far? Moja. Ah, si mbaya. Nimeenda trip 6. 6. Eh. Hizi vitu ndizo zinafanyanga nisiingie hiyo mambo ya hapo. Yaani upeleke mtu alafu uanze kumpembeleza ati akupatie nyota. Eh, kiongozi. You have a call request from Jezebel. Wewe. Nini endelea hapa? Mtoto wako amekuwa mwizi. Sasa nini tena? Hebu na hiyo simu yako nayo. Rudishia shoshi simu yake. Hapana. Sini yake, anasema niwe umemnunulia. Ati? Amekuwa akininga nayo hivi kiote mzima. Akisema niwe umemnunulia. Hata nimeambiwa na marafiki zake huko nje. Mama, is this true? Hiyo simu ni nani? Ebu sema haraka ama tukupeleke jela. Ai, na si dadia alikuwa jela na akatoka. Nimechoka, kaa na mtoto wako. Shoshosh. Sitaki kusikia, amechukua tabia zako zote mbaya. Siwezi mbadilisha. Ah, shoshosh. Usisema sikupatia chance. Haya, toka twende. Toka. Chapa. Top, chapa. Tricks. By the time tunamalizana naye bandani, atakuwa amesema kila kitu. Kusema. Na, ni kama wamemaliza. Sasa hii ndio next. Hapana. Uja hapa. Uingie huko ndani. Leta. Abante fungua huko bwana. Unaniambia mimi nimeuza simu?
Utaniambia? Kama hataki kuongea leta. Utaki kuongea sema leta. Nani akichananzi?